Asa, kabla sijakaribisha sibling wa Neville ambaye ni Dynes, napenda pia kutambua kwa njia ya kipekee uwepo wa mheshimiwa Governor Granton Graham Samboja. Naomba tumpigie kofi lake moja. Pia napenda kutambua uwepo wa aliyekuwa area ward MCA bwana Tuja, pia nimemwona hapa. Naomba pia nimpigie tupigie kofi lake moja. Asante sana. Naomba sasa nimkaribishe Dynes aweze kusema machache. Na wakati anakuja, nitaomba sasa wale marafiki wa Neville, wakianza na wale wa Shimbo, wajitayarishe. Wale ambao walikuwa college naye pia wajitayarishe. Nitawataja kwa utaratibu mzuri ili pia tuje tutoe risala zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Dynes Mkaluma Kiungu. Kama mlivyosikia, I'm the first born in the family ya kina Neville. Neville has been a brother and more than a brother to me. He has been my friend. I watched him grow and he had many promises that he gave to me wakati alimaliza form 4 Shimbo. And as I nikiangalia, he accomplished his mission. He always told me, "Sis, when I win, you'll win." And I've seen him win. And we have won together. I thank God. Neville alikuwa mtoto mcheshi sana when he was growing. There was a time niliachwa naye. Mama akienda shamba, nilikuwa naachwa na watoto. Around 6 jioni, nakamua ng'ombe niwapikie chai. Nasikia amevunjika mguu akipanda mti. Niliacha ng'ombe, nikamchukua. By that time I was in Canon Kituri. Nilimleta kwa lab technician hapo. Tukamfunga mkono because nilishindwa ningeenda naye vipi Wesu na mfupa iko nje. Those people who are so close to him, ungeangalia mkono Neville ulikuwa unakaa namna hiyo. Nilimfunga, tukashikana marafiki kidogo nyumbani, tukampeleka Wesu. Tukiwika Wesu, tukaambiwa, there's nothing they could do, mpaka tungempeleka on Monday Voi. So I had to come back with him. Nililala usiku, mchana, usiku wote, nikimshikilia. He cried all night on my hands. Mamangu alipo, kuna mama alikuwa napita hapo kwetu, akielekea mahali mamangu alikuwa that time. Akifika anamwambia, nimepita pale kwako na nikasikia mwadime amevunjika mkono. Mamangu alimwambia, hapana, that huyo si mwadime, huyo ni Neville. Na mamangu alilala in the morning, akitoka huko alirudi, hizo shughuli aliacha akakuja. Kukuja kweli alipata ni Neville, because we knew. Hii kazi zake kushikashika alianza tokea kitambo. He was a brother to us, but a brother to so many people. I loved him so much with all my heart. I used to stay in Mombasa for many years. Nilishift Nairobi, nikaenda 2020. Ningemuita kwangu at any hour of the night, angekuja. There was a time I had a problem. Nilimuita saa 8 ya usiku. Na hatuko karibu, and he came. Akiwa university, I was not financial stable by that time. Na singeweza kumnunulia maziwa ya kukunywa chai every day akiwa university. Nilikuwa ninafanya shopping, nampakia maziwa ya unga. Namwekea kwa EMS. Namwambia, bro, nimeweka maziwa. Nimeweka your shopping. Please don't fail me. And I thank God. He never failed me. But on Monday was a difficult and a long day for me. A day that I'll never forget in my life. Niliuliza Mungu maswali mengi.
Because nilikuwa ninaamka usiku wa manane saa tisa. We had a chain of prayer na my sisters. Tunaamka usiku saa tisa. God heal him. God heal him for us. On Monday nilikuwa naenda hospitali that time. NTSA walikuwa wamefunga barabara mahali. Sasa gari zikao haziendi. Nikiwa hapo nikasikia nampigia wifi. Wifi ni aje? Nasikia nalia tu. Kamuliza Mungu, is this the promise you promised me? You'll walk with me throughout this journey. What have you done to me? Umeniacha na nani? But at long last, sikuwa na until now, sijapata maswali ya majibu mengine. But because God is our God, na he promised to walk with us in this journey, even in this, hata katika vile ameacha, ile pengo ameacha in our family, he knows how he is going to fill that gap. Neville was a brother to us. We loved him so much. Alipo tuletea bibi, we were so happy. Chao. Neville amekuachia maisha mazuri. Watoto watakuwa. Watoto watasoma. And we pray that they achieve what their father alikuwa na waahidi. And Chao, you are our sister. This is Kirema, nyumba ya Neville, that is your home. Tutakushikilia mkono. We'll never leave you. You are a sister. Ile gap wameacha, you'll feel it. Sina mengi ya kukuambia, but I thank God for everything. Tunaomba tu Mungu peke yake ndiye atakayeponya mioyo yetu. But kama ni mwanadamu, we don't think. With those few remarks, nasema asanteni na karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni nyumbani kwetu. Tuna wageni wengi kutoka mbali.